Watungwez, the country's bazaar, aka CS wa finance, aliangalia zile tu shilingi maboys wa mtaa wanaleta, aka put into consideration venye lazima bado waende rege, wakiwa wanachana muguka juu ya banga iza mtaani, akaamua kuwachorea budget. Mazejo reactions ya maboys to hii budget ilikuwa design moja moto mbaya. Na buda, tunakuletia live venye wanafeel kuhusu mazei budget. Check your reaction, buda. Budget ilisoma juzi. Na sisi kama wananchi, tuko na fililio pwana. Sisi tutaongea chuu. Mimi, personally, mimi nitaongea chuu ya chakula. Na tukitoka hapa, alafu tunaulisa serikali. Unapea vitu important, vitu very precious, vitu important kama unga. Iko alafu pei ya vitu nye si important kama kamera. Iko umewaisikia mtu ameenda kwa hoteli akaitisha kamera tatu kachumbari na toppings ya terere. Yeah, terere yeze kwa on top. Unless mba top imeandika terere. High five. Weni mtu waina gani? Gani wewe? Hii watu anisoma budget ata achi kutumia mijini ngumu ngumu ambayo sisi ya bana ilewa JCD by capita. Na mina shindwa aini takataka aina gani maneno ngumu kama hiyo kumutu akunja kama mimi ainifanya nasikia kichwa tumara mgongo aina uma sana sasa iko hivi uyo mbonge aliandika budget amulete kwa nyumba yangu hambie mimi atununua bakiti ngapi ya unga kwa mwezi atununua nyama mara ngapi kwa mwezi mimi atatafuta transport ama atarudisha mimi garisha nikajitafute ngamia yangu nikadandia tu kama mati kwa sababu hukum aishinani iko moto wara iko moto tuko on fire na watu wanashindwa kuzima moto itwazi mamu una bisingine tembeza kiatu